kusema ya kwamba hata ingawa ile siku ya 30 days itakana kusha tarehe 23 mwezi huu, tumesema tuna muda wa kungoja. So far ile kazi ambayo imefanyika itupatie matumaini makubwa. So tumesema turudie ile kazi ya operation ambayo tutaanza kuanzia kesho. Na resume operation kuanzia kesho, na wakati huu itakuwa operation ambayo itakuwa na makali makali zaidi, kwa sababu tutaenda ku target sio Baringo peke yake, tunataka kuongeza pia Turkana East na pia kuongeza upande wa Laikipia. Mnajua kwamba kule Laikipia, sio kule Laikipia Nature Conservancy, imekuwa na area ambayo wapora wanaipa mifugo alafu wanaenda kuificha sehemu hiyo. Upande wa Turkana East pia nao pia sio wasafi sana vile wangependa dunia iamini, maana pia kumekuwa na ile mchezo wanapiga marisasi, wanapiga bunduki kule kiholelaholela. Ni kama wanakumbusha wale watu wa Tiaty kwamba pia si bado tuko na bunduki, ama ni kama wanaambia serikali kwamba mbona mna target pande na pia zimu mtusahau. So tumesema tutaenda kuiweka pamoja na ile tufanye coordinated operation, na kesho kutwa tutakuwa na mkutano na all ops commanders, wale ambao wanahusika, wale makomanda ambao watahusika na hiyo operation, kule Tangulubei, ofisi ya DC, ili tuweke mikakati maalum ya kufanya hiyo kazi. Mambo ya roadblocks na zirejesha, kuanzia leo tulitoka hapa, kwa roto zote zinawekwa pale, kwa hivyo movement into that area, itakuwa restricted. Hizo likuwa mwanzoni. Tulikuwa tunafanya hivyo, watu wakaanza kuleta siasa nyingi kwamba chakula ifikie watu. Na sisi tulikuwa tumesema kwamba hii chakula ina target majangili. Kuna watu ambao wanapelekea majangili chakula.